imesema that itapatia watoto wote wale wako kwa public schools free sanitary towels. Na unakumbuka mimi nilikuwa katika the movement ya wamama katika chama yangu ya Kenya Kwanza, na wakati huo president alisign the Kenya Kwanza Women's Charter. Na wakati huo alisema, I, William Ruto, promise that I will do the following when I become president. Moja ya hiyo vitu ni kuhakikisha kwamba kila watoto wote kutoka JSS mpaka form 4 in public schools wataweza kupata sodo kwa for free bila malipo yoyote. Na mimi nafurahi kwamba hiyo ametimiza.